Sikutakiwa kuweza sehemu kama ile mwanangu. Nisamehe sana mwanangu. Jamani, Mungu atakulinda. Mwenyezi Mungu nisamehe. Kwanza nikupe pongezi sana Bwana Kilungu. Wewe ni miongoni mwa vijana wachache sana wenye moyo huo wa kizalendo. Mimi binafsi nimefurahishwa sana na maneno yako na maamuzi hayo uliyoyachukua. Usijali mwenyekiti, mimi ni binadamu. Kuna leo na kuna kesho pia, na kila jambo linalotokea katika haya maisha huwa linakuwa lina sababu zake. Huwezi jua mimi Mungu ananifungulia kitu gani kumkuta huyu pale na kumchukua na kumtengenezea mazingira kumbakiza kwangu. Kwa hiyo jambo mimi nilikuwa naliomba, huyu mimi mniachie. Mimi nitamlea na nitampa mahitaji yake yote ya msingi. Ili mradi tu nimekuja kwako niweze kupata idhini yenu, ruhusa yenu, vibali vyenu ili huyu abakie kwa nyumbani. Safi sana Bwana Kilungu. Sisi kama serikali, hususan mimi mwenyekiti, niko tayari kukusaidia kwa jambo lolote lile. Asante sana mwenyekiti. Nakushukuru sana mwenyekiti. We dada, mbona unafanya kazi kivivu hivyo? Muda wote hujamaliza kuosha vyombo. Utaweza kazi kweli wewe? Samahani dada, namalizia kazi sasa hivi. Ndio ufanye haraka, muda wa wateja huu. Umetaka kazi, fanya kazi. Oho. Nakwambia vitu vya msingi unanitolea michozi. Usiniletee uchulo hapa. Huo uchulo peleka kwenu kwa bibi zako, babu zako, wajomba zako. Sijikutuma hapa. Shida zako ndo zimekuleta hapa. Sijui umenielewa? Fanya kazi. Hapa sio sehemu ya majonzi. Uchulo peleka huko, usiniletee uchulo kwa biashara zangu mimi. Ona sura yake baya. Nikikumbuka ile misemo ya wahenga kuwa uyaone. Kama nilivyokuambia kaka, hizi dawa utapita dirishani hapo kama kumchukulia. Ila angalia umpe kwa wakati sana hizo dawa. Kama itakuwa baada hali yake basi utamrudisha kupatia sana. Ila cha kuzingatia ni dawa kwa wakati. Sawa. Kwa hiyo gharama zake inakuwa ni kiasi gani nesi? Matibabu yote, vipimo nini, gharama zake hapo almost kama 18,000. 18,000. Hata hivyo hospitali yetu hapa gharama iko chini sana.
Naomba nikuombe kitu Nesi. Mimi na shilingi 10,000 kwanza kama kitangulizi. Naomba uipokee hii. Niende kwenye mizuko yangu, jioni nitakaporudi kija kumalizia hiyo 8,000. Sawa, utapita hapo dirishani, utampatia 10,000. Utamuelezea kama ulivyonielezea mimi. Kisha atakupatia dawa, atakupatia nusu dozi, baadaye jioni kama ulivyosema unaleta, utamalizia dawa. Ila hakikisha unampa dawa mtoto kwa wakati. Sasa Nesi, naomba kidogo nipe jitihada zako. Maana mimi pale sina uelewa wowote pale. Kwa hiyo usinisindikize ili ataweze kuwa mtetezi juu ya hili. Sawa, hata hivyo hana shida, sema leta tu mkupeleke. Unaona hasara wanasababishia? Nikufanyaje kwa mfano? Samani mama, nilijua ameshakulipa ndio maana sikuwadai. Pumbavu wewe, kelele! Eti nilijua wameshakulipa ndio maana sikuwadai. Mimi na wewe wahudumia nani mpaka wanilipe mimi? Nimewahudumia mimi. Hauna faida hapa kazini kwangu. Sasa kwa hasara unaoifanya nikufanyaje dada? Naomba ondoka. Naomba uondoke. Ondoka kazini kwangu. Ondoka kulipia hasara. Ondoka. Unisikize kama ondoka. Nenda, ondoka kazini kwangu. Habari yako ndugu Msamaria mwema. Mimi ni mama wa huyo mtoto. Najua sina thamani tena kwenye ulimwengu kwa sababu ya tukio nililolifanya. Nimefanya dhambi kubwa itakayonitafuna duniani na kunitesa mbinguni. Nimefanya yote sababu ya maisha magumu ninayopitia. Najua nimemwacha mtoto wangu kwenye mazingira hatarishi sana, kiasi cha kupelekea kuhatarisha uhai wake, na kuomba kama utamkuta amepoteza maisha, basi unisaidie kumstiri, na kama ukimkuta mzima, basi ufanye lolote kwa ajili ya maisha yake. Pia umuite jina la mkiwa. Usijali mkiwa, uko katika mikono salama. Nitakulea, nitakutunza kwa namna yoyote ile. Uko mikono salama mkiwa. Asubuhi ndugu zangu. Salama. Vipi hali? Chema tu. Kirunga. Hapa mimi naona bora moja kwa moja niende kwenye point. Bwana, kwa kifupi, usiku wa jana kuamkia leo, ndani watu hatujalala. Inawezekana kama hakuna mtu mwingine alokuja kukugongea, basi watu wanakufanyia stamala tu, lakini mimi mwenzako friji yangu haigandishi. Kelele za mtoto wanalia kweli kweli usiku kucha, na nakujua unaweza ukabisha. Nilikuja mpaka hapa nikasikilizia mtoto anatoka humu Kirunga, ndani kwako, usikatae. Hapa na kisauti kikali kama filimbi. Sasa wewe na mtoto wapi na wapi? Tangu lini ukawa na mtoto? Au ndo umeanza mambo ya kishirikina usiku mnakutana na wachawi wenzako ndani? Mwanaganyaji na shemeji, humu ndani kweli mimi nina mtoto. Una mtoto? Ndio. Kumbe makubwa. Sasa mtoto umemtoa wapi Kirunga? Manake mbona imekuwa ghafla kiasi hiki? Mtoto nimemwokota. Wewe Kirunga na mtoto wapi na wapi?
Wewe mwenyewe maisha yako tia maji, pangu pakavu tia mchuzi, ujulikani mbele ujulikani nyuma. Haya, na lile kokoteni mtoto tamlisha vipi? Hii dunia ndogo, umemwokota. Shemeji, labda leo niwaelekeze kitu kimoja. Katika haya maisha unaweza ukawa na pesa na usiwe na utu. Pia vile vile unaweza kawa uko na utu lakini usiwe na pesa. Acha bwana wewe Kirunga, usijifakulie minyama kiasi hiko. Una utu gani wewe? Unajisifia mwenyewe? Kuna mtu mshenzi kama wewe ndani? Kitu gani ulichofanya cha utu cha maana au ambao kusema kabisa eti unaweza ukawa na eti usiwe na hela? Wewe una utu wewe? Wewe usijiongopee na hayo maneno. Hayo maneno hata kwenye kanga yapo ndugu wangu. Mimi nimeanza kuliona jua kanga yapo. Nirizani najenga, kumbe nazidi bomoa. Nilijua nimepata, kumbe nimepatikana. Nilijua naimarisha pendo, kumbe nalitoa kafara. Nilijua napendezesha mjengo. Bwana Ganyai na shemeji, labda niwaeke wazi tu kwenye hili. Huyu mtoto tunavyomwona huku ndani nimeshapita naye kwenye ngazi zote za serikali. Hivyo basi nina mamlaka naye, kuna vibali vyote kuhusu huyu mtoto. Sasa nishapata picha mume wangu. Najua kwa nini yuko na mtoto hapa. Huyu anatembelea nyota mtoto. Mwenyewe maisha yake magumu, kila akipambana afanikiwi. Anaona bora akimwokota huyo mtoto ndio fanyaje maisha yake yawe mepesi. Nishapata picha. Anafanya fursa. Hii ni fursa anaitumia. Babu fanya kazi. Basi mwanangu, kama hilo ndo lengo lako walosema Mdeme, hapo umeumba. Mbona kuna shughuli nyingi za kufanya Kirunga? Kama biashara yako au shughuli zako za kuzoa taka zipi? Watu siku hizi wanaokota machupa. Pima chupa, pima siso, fanya vitu vingine. Lakini kusema uchukue mtoto ujifanye umeokota mtoto yatima uanze kutembea na kuomba misaada watu wakusaidie, mwanangu, huyo ni binadamu. Haujui nini kinaweza kuja kumtokea. Utakuja kujiingiza kwenye matatizo. Mimi nakwambia ukweli, nakwambia kwa wema. Tafuta issue nyingine mwanangu, usitafute kitonga kiasi kwa hapo. Utakuja kupata matatizo. Huyo mtoto mpeleke serikalini Kirunga. Tafuta issue nyingine, sawa najua atakamseleleko lakini sio kwa staili hiyo. Na sijui kama umemuokota huyo mtoto. Inawezekana umemuiba. Alafu mume wangu kitu kingine. Wewe Kirunga. Huyo mtoto ni mdogo. Unaziwa la kumpa wewe. Mtoto analia akipatwa homa. Mpeleke kwenye vituo vya watoto yatima akalelewe. Twende mke wangu kanipikie chai. Natamani kumuona. Kirunga uchafu, lete uchafu. Nyo tuko na wazazi nini? Nyinyi shenzi kabisa. Na nyinyi watoto mnalana nyinyi. Kwanza nini mpaka leo mtakaa sawa? Shenzi kabisa nye. Montana, jana nimekutafuta sana usiku. Kila nikija kugonga mlango wako haujarudi. Umerudi saa ngapi wewe? Au kurudi kabisa? Unachokisema Mr. Ganyai
kiupande mmoja au wa pili uko sahihi. Sikuweza kulala hapa jana usiku wa kuamkia leo. Sasa nikwambie kitu kimoja, ukiwa unajijua haurudi au utachelewa sana, huo unatoa taarifa, kwa sababu hizi nyumba zetu zenye milango ya nje, uhalifu nje, mtu anaweza kawa anasikia tu mwenyewe, kumbe watu wanavuja. Lakini tukienda mbele na kurudi nyuma, bora wewe ambaye haukurudi. Jana hapa tumepata ugeni, hatukulala hata kidogo. Mmepata ugeni? Ugeni upi? Mr. Ganyai, hebu liweke jambo basi liwe jepesi angalau nielewe. Unajua sisi watu wengine kidogo vichwa vyetu vizito. Ndugu yako Kirunga ameokota mtoto, na swala la kuokota mtoto si neno, lakini jambo la ajabu alilofanya ni kuchukua jukumu la kumlea na kuishi naye hapa. Kwa hiyo usiku kucha mtoto analia, yaani hatukupata usingizi hata kidogo. Yaani Kirunga huyu unamfahamu mimi Mr. Ganyai, au kuna Kirunga mwingine unamwongelea wewe hapo? Sasa hapo ndio tatizo letu wa Swahili. Yaani kwa hiyo nataka kusema hujaelewa na mwongelea Kirunga gani. Hapa nyumbani tunapoishi sisi kuna Kirunga watatu. Kirunga yeye huyo mzee wataka. Sasa ili jambo, mbona Kirunga anajitafutia matatizo sana hali yake yenyewe tunaifahamu. Maisha yenyewe haeleweki. Maisha yake anajua yeye na Mungu wake. Anamlea vipi? Anaishi naye vipi? Mimi sielewi. Sasa hilo swala la atamleaje, ataishi naye vipi, mimi kwangu sio la maana. Mimi ninachozungumzia ni kelele. Kwa hiyo kaa utafakari, uwaze, uwazue namna gani ya kulikomesha hili tatizo. Kwanza unavyoona mimi ni jeshi la mtu mmoja. Mimi sifagilii chombo. Yaani mimi siwezi kukubali nikose amani katika nyumba ambayo mimi nalipa kodi yangu. Kwa hiyo kama nawe utaamua kuungana na mimi, foolish. Lakini kama utajua namna gani, mimi mwenyewe na mke wangu tunatosha. Hili swala ni lazima nilipeleke kwa mwenyekiti. Safi sana. Mr. Ganyai, hapo umeongea point moja kubwa na ni ya msingi sana. Kwa hilo mimi na tuko bega kwa bega. Unaona unapiga miayo, singizi. Jana tumekesha. Basi sawa bwana. Kwa hiyo kama hivyo wewe tunakaa, kama utapumzika utafanyaje baadaye, ule ndio hivyo jue. Tukijitahidi tukipata nafasi leo tunaenda leo hii. Tukikosa nafasi basi kesho ukweli tunaamkia kwa mwenyekiti. Wewe Kirunga, umepata wapi mtoto? Yule mtoto nimemwokota japo. Umemwokota? Naam. Wewe mtoto umemwokota wapi? Nimemwokota dampo mtoto. Yaani umwokota mtoto dampo? Yeah. Jamani. Samahani bwana, naomba nikombe kitu kimoja. Nahitaji niende kwa Shemgoi pale ili nikamfuatie maziwa. Kwa naomba nikuache naye dakika 5 tu. Nikirudi nitamchukua. Sawa, mlete, hamna shida, nitakaa naye tu. Ndio umempata jina gani mtoto? Huyo bwana anamuita Mkiwa. Mkiwa. Mwenyezi Mungu akusaidie sana Kirunga. Asante sana japo. Saidie, maana ni watu wachache sana wanao kama hivi. Kwa jinsi ninavyojua hali yako, afu nijitolea kumlea huyu mtoto. Mungu akusimamie kwenye hili. Mimi napokea na nashukuru sana, nitamsimamia kwenye misingi iliyo bora na imara. Ngoja nimwagie basi maziwa hapo. Maana kwa kashaanza kulialia hapo kidogo, usingizi kama impitia. Sawa, wewe wahi kumsikia maziwa. Jamani, watu wana dhambi. Mtu kama mtoto mzuri hivi hapa atafuta watoto wapate. Usijali Mkiwa. Useme salama kwa Kirunga. Sawa?
Kaka, umerudi? Karibu. Japo amdogo kwa Mamdogo ametoka. huyo mtoto ni wa nani? Mtoto wa Kilunga. Sasa kama mtoto wa Kilunga anafanya nini mikononi mwako? Ameniachia mara moja hapa, ameenda kumchukulia maziwa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba umekuwa mmaruma siku hizi, ndio? Hapana. Leta mtoto huyo. Wewe, nitakukutoa sasa hivi. Kaa kimya. Sasa unamwekaje chini mtoto huyo? Sasa wewe nisikize kwa makini. Ole wako siku nyingine nikuti umebeba huyo mtoto. Kaka, lakini roho mbaya hiyo. Huyu malaika hata hana makosa. Nimembeba tu. Potea. Potea. Japo. We Japo. Japo. Kilunga.